Kwa jina ni Timothy Munyoki, mtaalamu wa kutoka kampuni ya Amiran. Amiran ni kampuni ambayo inamwezesha mkulima kukuza vyakula ili kufuata manufaa. Teknolojia hili ya greenhouse inamwezesha mkulima kukuza mimea wakati wote wa mwaka. Jambo lingine ni kwamba ukiwa na hiki chumba cha greenhouse utapata kuona kwamba wadudu utakuwa umewadhibiti. Jambo lingine ni kwamba kama ni magonjwa yanaenda chini kwa sababu ile environment ya greenhouse imeweza kudhibitiwa. Hivi kwamba ndani ya greenhouse unapata kuna joto. Kwa hivyo hali ya joto inafanya magonjwa yasienee. Utapata kuona maeneo ya Kenya ambayo ni baridi mno, kukuza vyakula kama vile nyanya nje, mkulima anagharamika zaidi kununua madawa ya ugonjwa, madawa ya baridi, unapata ile gharama yake inaenda juu. Jambo lingine na greenhouse ni kwamba ile chakula ama kama ni nyanya umepanda mle ndani itakuwa ya quality ya hali ya juu. Wewe mkulima unaponitazama ukiwa nyumbani, najua utajiuliza ni wapi ambapo utapata chumba kizuri cha greenhouse. Tunasisitiza ukuje Amiran ndio ukaweze kupata hiki chumba cha greenhouse. Kwa nini tunasema hiki chumba? Jambo la kwanza ni kwamba chandarua chenyewe kiko na property ambayo tunaita anti-dust. Anti-dust inasaidia hivi kwamba kama chumba chenyewe cha greenhouse kiko karibu na barabara, vumbi ikiangukia inamwagika. Kwa hivyo hii vumbi haitaweza kukwamilia kama vile vyumba vingine. Na unapata kuona ya kwamba hii ni jambo ambalo ilitafanya hii chandarua hata idumu kwa muda mrefu. Jambo lingine ni kwamba iko na kitu ambacho tunakiita anti-drip. Inawezesha chumba hiki cha greenhouse kiwe hakitakuwa kikimwaga matone kwa mimea. Kwa sababu matone yakimwagikia mimea inasaidia uenezaji ama kuenea kwa magonjwa. Kwa hivyo ni vizuri mkulima akinunua chandarua ya kutoka Amiran ambayo pia tunasema iko UV protected. UV treated inamaanisha nini? Inamaanisha ya kwamba hata kuwe na joto kiasi gani, chandarua chenyewe kitaweza kusitiri hilo joto na hakitaharibika kwa sababu ya miale kali ya jua. Jambo la mwisho la greenhouse kutoka Amiran ni kwamba chuma chenyewe ni chuma ambacho kimetengenezwa na steel ambayo imefanyiwa ukarabati tena galvanized na aluminium. Chuma hiki kinadumu kwa muda mrefu. Kwa hivyo ukiwa na hiki chuma utakuwa unaweza kaa na kile chumba cha greenhouse kwa idadi ya miaka zaidi ya 15. Kwa hivyo mkulima, ndiposa uweze kupata manufaa ya pesa yako, ni vizuri ukaweza kuwekeza katika chumba cha greenhouse cha kutoka Amiran. Jambo lingine mkulima nataka nikufahamishe ni kwamba hiki chumba cha greenhouse kutoka Amiran kinakuja na drip irrigation. Drip itasaidia wakati ambao unanyunyizia maji, kwa sababu drip inatoa yale matone na matone haya yanamwagika mahali ambapo mmea upo. Kwa hivyo utapata kuona ya kwamba utatumia maji kiasi kidogo na utapata kuona ya kwamba hamna magugu ambayo yataweza kuota kwa sababu maji yanamwagikia mmea. Drip irrigation kutoka Amiran imetengenezwa kwa teknolojia hali ya juu kutoka Israel. Teknolojia hii inafanya ya kwamba hii mifereji haipasuki kila mara, hata kama maji yako na chumvi haiharibiwi na chumvi. Kwa hivyo ni vizuri unapoletewa hii greenhouse kutoka Amiran inakuja na ile drip irrigation. Jambo lingine mkulima wa greenhouse unapaswa kusisitiza ni kutumia viandarua vya kufunika udongo. Viandarua hivi vimetengenezwa na teknolojia ya juu, vinakaa kwa muda mrefu na unapata kuona ya kwamba rangi yake ni nyeusi na ingine ya grey. Kwa nini tunasisitiza utumia hii aina? Ni kwa sababu wakati unapofunika chandarua chako kwa mchanga inashikilia ile joto, hivi kwamba itasaidia mmea kukua kwa haraka. Kumbuka ya kwamba ukiwa na drip ambayo imefunikwa na viandarua speciali za udongo, utapunguza idadi ya kumwagilia maji katika mimea yako. Mkulima unapopata hiki chumba cha greenhouse na kimeweza kuwekwa na Amiran, ni vizuri kuelewa ni mimea gani ambayo utaweza kukuza na ni aina gani ya mbegu ambayo unaweza kukuza. Kwa hivyo sasa wacha nikaweze kumpisha mwenzangu akaweza kutuelezea kinagaubaga kuhusu mimea na mbegu za kupanda kwa chumba cha greenhouse. Kwa majina naitwa Dorcas Nderitu, mtaalamu wa mbegu kutoka Amiran Kenya. Kama ambavyo mmefahamishwa kuhusu ukulima wa greenhouse, ni muhimu kwenu kuelewa aina ya mbegu ambazo mtaweza kuzikuza kule ndani ya greenhouse, za nyanya na za hoho ambazo utaweza kuzipata kule Amiran. Tuna hoho rangi 3, tuna red,
yellow na tuna orange. Unaweza jiuliza kwa nini uchague mbegu zetu. Tunakuhakikishia kuwa utapata matunda magumu, matunda makubwa kuanzia gramu 150 kwenda juu. Hoho zetu zinaweza kustahimili kuzalisha, yani kupollinate, wakati wa hali ya hewa uko joto ama baridi. Kwa hivyo wakati wowote ule utapata maua katika mimea yako. Hizi hoho zetu ni fupi na zinazalisha katika clusters ambazo zimefuatana, zimekaribiana. Hiyo inasaidia katika management na trellising, na pia ukipiga dawa unaweza kueneza dawa vizuri kwa sababu mmea wako umesimama na uko compact. Hoho zetu zinaweza kujistahimili kwa magonjwa yanayopatikana kwenye mchanga kama vile Fusarium wilt. Pia magonjwa yanayoletwa na thrips kama vile tomato spotted wilt virus TSWV, ambao unakuta tunda lina madoadoa na haliwezi kuuzika. Kwa hivyo ukichagua hoho zetu utakuwa tumekuhakikishia kuwa utaweza kuwa na matunda magumu, makubwa na yaliyo na quality ya hali ya juu. Aina ya yellow tuna Golden Sun na tuna Yellow Flame. Varieties ambazo tunazo kwa red varieties tuna Red Flame na tuna Marvel F1. Zote ni hybrid. Na tukienda kwa orange tuna Orange Flame F1 pia ambayo ni hybrid. Kwa kadri ambavyo utaweza kutunza huu mmea wako, utaweza kupata matunda kwa muda usiopungua miezi 6, na unavyoendelea kulisha mmea ule ndivyo utakavyopata matunda yenye quality ya juu na inayopendeza katika soko. Kwa upande wa nyanya tuna aina tofauti za nyanya za indeterminate tomatoes zinazokuwa kwa greenhouse. Tuna nyanya big size, tuna medium na tuna small size. Nyanya zetu zinajikinga kwa magonjwa ya mchanga kama vile Fusarium. Pia zinajikinga kwa vidudu ambazo zinapatikana kwa mchanga kama vile nematodes. Na pia kuna magonjwa mengine ambayo yanasambazwa na thrips kama vile tomato yellow leaf curl virus au tomato spotted wilt virus TSWV. Tuna nyanya mingi Amiran Kenya, na nitaanza na Nikomate. Hii ni nyanya ambayo imezalishwa kukupatia nyanya gumu na yenye uzito wa kutoka gramu 120 hadi 180. Hii nyanya inaweza kuiva kwenye cluster continuously na unaweza kuivuna kutoka kwa hiyo cluster. Kwa hivyo hata kama hauna soko unaweza kuiacha kwa shamba lako na haitapata kuwa soft. Utaikuta bado tu ikiwa na ile good quality ya kwenda kwa soko. Tuna nyanya ambayo inajiita Eva. Hii ni nyanya ambayo ina uzito wa gramu 160 to 200. Ni nyanya ambayo ni gumu na ambayo itakupatia tunda gumu na kubwa hadi shina la mwisho. Pia kwa upande mwingine tuna nyanya ambayo ni round tomato, inaitwa beef tomato ambayo tunaita top 2212. Kwa hivyo ukikuja kwa duka zetu utaitisha top 2212. Ni nyanya kubwa na yenye uzito wa kuanzia gramu 200 hadi 300. Pia kwenye basket yetu ya mbegu za nyanya tuna cherry tomatoes ambazo ni nyanya zilizozalishwa kukupatia ladha tamu na pia madini kama vile vitamin C na lycopene. Hapa ndani tuna top 2209 ambayo ni nyanya ambayo kwa ukiangalia utaifananisha na tree tomato. Rangi yake ni chocolate na ni nyanya ambayo ni tamu, gumu, yenye utaweza kuihifadhi katika soko kwa muda mrefu. Nyanya hii sana sana hutumika kwenye salad ama unaweza kuikula kama tunda lingine lile. Katika soko yake inaweza kuwa tofauti kuliko nyanya hizi zingine. Basi kama wewe mkulima ukiweza kuchagua mbegu zetu ambazo nimekupatia, utaweza kupata manufaa na matokeo mazuri ambayo yataweza kukuendeleza kama mkulima wa kilimo biashara.
Hivi sasa tumejua aina ya mbegu ya kupanda katika vyumba vyetu vya greenhouse. Ningeomba tuandamane nikaweze kukufunza jinsi ambavyo utaweza kukuza chakula chako katika greenhouse. Tazama aina ya pilipili hoho ambayo nimeweza kushika. Ni hali ya juu. Quality yake ni ile hali ya juu ambayo wanunuzi wangependelea. Ili kupata mavuno mengi katika chumba cha greenhouse, mavuno ambayo ni ya hali ya juu, ni vizuri niweze kueleza ni hatua zipi ambazo zitafuatiliwa kuanza kwa mchanga hadi ukaweze kuvuna. Jambo la kwanza ni kupima udongo. Tunapima aina mbili. Kwanza tunaangalia magonjwa katika udongo. Aina moja ya ugonjwa ambayo inashika hii familia ya nyanya na pilipili hoho ni bacteria wilt na ingine ni fusarium wilt, ambayo inafanya usikuze mimea hii kwa sababu inafikia mahali inakauka. Wiki moja kabla ya kupandikiza miche ambayo tayari iko kwa kitalu ama nursery, ni vizuri kunyunyizia Trianum dawa ya biolojia kutoka Amiran gramu 45 kwa lita 20 za maji. Ndiposa ukishanyunyizia uhamishe ikiwa tayari umenyunyizia ile dawa ya Trianum. Wakati unaopandikiza miche utakuwa tayari umeshatengeneza shimo ambazo utaweza kupandikiza miche katikati ya ama katika vyandarua vya udongo. Baada ya kupandikiza miche, wiki moja inapopita, ni vizuri uwe umejiandaa na mbolea ambayo itaweza kukusaidia kukuza hiyo nyanya. Na mbolea ambayo tunafahamisha na tunasisitiza kama Amiran ni mbolea ya Agronomist. Agronomist ni mbolea ambayo tunasema inatoa madini kwa muda wa miezi 3. Inatoa polepole hivi kwamba itaweza kuzuia kule kupotea kwa madini. Na hii Agronomist yenye tunafahamisha mkulima atumie, tunasema atumie Agronomist 15-24-10. Katika kila mmea atumie gramu 20. Baada ya kuweka Agronomist 15-24-10, ni vizuri urudi mara ya pili na Trianum gramu 45 kwa maji lita 20. Utakuja ukinyunyizia mahali ambapo kuna mimea. Hii pia itasaidia kusaidia hiyo miche ambayo ni changa kutoa mizizi na kuendelea kukula ile chakula ya Agronomist ambayo utakuwa umeweka tayari kwa udongo. Baada ya mwezi mmoja, nyanya kama ndio umepanda katika greenhouse itakuwa imeanza kuonyesha dalili za kutoa maua. Ni vizuri uweke fertilizer Agronomist 16-10-22 gramu 30 kila mmea. Kuna hatua 3 za mimea ambazo ni vizuri mkulima atumie folia. Hatua ya kwanza ni ile tunaita vegetative, wakati mmea haijatoa maua. Ni vizuri mkulima atumie folia yetu inaitwa Polyfeed 19 gramu 100 kwa lita 20 za maji akaweza kunyunyizia. Baada ya hiyo hatua, kuna hatua nyingine ya kutoa maua na kutoa matunda. Ni vizuri mkulima akaweza kutumia mbolea yetu ama folia yetu inaitwa MOTK gramu 100 kwa lita 20 za maji. MOTK itasaidia kutoa maua kwa wingi na pia itaweza kusaidia kama ni nyanya ikaweza kujaza, ikaweza kuwa na uzito, na pia ikifika wakati wa kuiva itaweza kuiva yote mara moja. Kuna folia nyingine ambayo inaitwa Groco MGB. Groco MGB nayo itasaidia kupeana madini kama calcium na boron, ambayo itasaidia kwa jambo la kwanza, boron itasaidia maua kukosa kumwagika katika greenhouse. Jambo lingine, calcium itasaidia kama ni nyanya haitaweza kuoza nyuma ama kuoza katika kitako kwa sababu ya kukosa calcium. Na vile vile kama ni pilipili hoho pia itaweza kuzuia mambo kama yale. Na utaweza kupata kwamba kama ni nyanya itakuwa imejaza vizuri kwa sababu hii inasaidia ina harden. Na ikiharden hii itakuwa ni manufaa hata kwa mnunuzi kwa sababu itaweza kukaa wiki kadhaa kabla ya kuoza. Mkulima ukikuza mimea kama vile nyanya na pilipili hoho, ni vizuri ukaweze kuisupport. Unapaswa kufunga uzi chini na ingine juu, na ukishaweka hapo kuwe na uzi ambayo inatoka chini na juu. Jambo ambalo mkulima hapaswi kufanya ni kunyonga ile mmea. Iko jinsi ambavyo unapaswa kuipatia hii support. Jambo lingine, hii uzi nyeusi iko na manufaa yake kwa sababu ikiwa nyeusi haitaweza kuattract wadudu katika greenhouse. Ni uzi ambayo inastahimili uzito wa zile kilo za nyanya ama pilipili hoho itakuwa imeweka. Baada ya kuipatia ile support, ni vizuri ukaweze kutoa matawi ambayo yahitajiki, ama kwa lugha ya Kiingereza tunaita pruning. Ukitoa haya matawi itaweza kusaidia kama ni nyanya ama pilipili hoho ikaweze kuzaa hata zaidi. Ni vizuri
uhakikishe ya kwamba wakati nyanya imezaa mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, na unaona ishara ni kama nyanya yenye inatoka inakuwa ndogo, ni vizuri unakata pale kichwa, ndiposa ile madini na nutrients yote ikaweze kujaza yale matunda ambayo tayari yalikuwa yashafanyika. Yale magonjwa ambayo yanaenea sana katika chumba cha greenhouse, mojawapo ni powdery mildew. Powdery mildew ni ile inaleta kuvu nyeupe katika majani. Nayo hii ni vizuri mkulima akaweza kudhibiti ukitumia dawa zetu kama Orthelotop. Orthelotop utatumia milimita 15 kwa lita 20 za maji. Na ndiposa uhakikisha kwamba hii dawa ijazoeana na ule ugonjwa, ni vizuri unabadilishana na Bigo. Bigo nao utatumia mililita 15 kwa lita 20 za maji. Ugonjwa ingine ambayo inashika mimea ya greenhouse ambayo ni madoadoa meusi ambayo tunaita bacteria specks. Bacteria specks nayo ni vizuri mkulima wa greenhouse akaweza kudhibiti akitumia dawa yetu inaitwa Funguran. Funguran utatumia gramu 50 kwa maji ya lita 20. Ugonjwa mwingine tunauita late blight. Late blight nayo hiyo ndio inaenea sana katika greenhouse. Unapata kuona ya kwamba kama ni shina ama stem ya nyanya inaoza, inakuwa na uozo mweusi ambayo lazima udhibiti ukitumia dawa yetu ambayo tunaita Bigo. Bigo nao utatumia mililita 15 kwa lita 20 za maji. Na ndiposa uhakikisha kwamba umeweza kupigana na ugonjwa huu, ni vizuri pia wakati mwingine unabadilishana na dawa yetu inaitwa Victory, gramu 50 kwa lita 20 za maji. Kila wakati mkulima wa greenhouse ni vizuri tuzuie, na kila wakati mlango huu umefungwa ndiposa wadudu wasiingie. Lakini wakati wanapoingia, wadudu ambao haswa utawapata kwa greenhouse ni tuta absoluta. Kupigana na tuta absoluta ni vizuri utumie dawa yetu Radiant. Radiant utatumia mililita 10 kwa lita 20 za maji. Dawa hii itaweza kuosha ile tuta absoluta ambayo itakuwa imeingia kwa nyanya. Wadudu wengine ambao utaweza kuwapata kwa greenhouse ni leaf miner na whiteflies. Hao wadudu wanaharibu mimea kwa kufyonza maji ya mimea. Ni vizuri utumia dawa yetu inaitwa Aster Extreme ndiposa ikaweza kumaliza ile shida. Aster Extreme utatumia mililita 15 kwa maji ya lita 20. Wakati mmea unapoendelea kukua, kuna wadudu wengine ambao tunawaita spider mites ama mites. Wadudu hawa sana sana wanapenda pilipili hoho, na ndiposa kupiga marufuku wadudu hawa wa spider mites, ni vizuri utumie dawa yetu mpya inaitwa Konzano. Konzano ni dawa ambayo iko na uwezo maradufu wa kuosha na kuangamiza spider mites. Konzano utatumia mililita 10 kwa lita 20 za maji. Wewe mkulima, ukifuatilia maagizo ambayo nimeweza kukujuza, utaweza kupata mapato mengi. Kama ni nyanya itakuwa imejaza na itakuwa nyanya ambayo iko na matunda mengi. Kama ni pilipili hoho, na itakuwa na uzito wake, na itakuwa pia ni pilipili hoho ya kupendeza na kuvutia ambayo iko na kilo. Kwa hivyo sisi kama Amiran tunaambia wakulima kwamba ukulima wa greenhouse ni ukulima wa biashara. Ni ukulima ambao utakuletea pesa, na ni ukulima ambao ukiwekeza utaweza kuona faida yake.